Mtoto mmoja amefariki dunia papo hapo, huku mwingine akifariki akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Webuye kwa tuhuma za kula chakula chenye sumu. 11 wamelazwa wakiwa na dalili za kuharisha, kutapika na maumivu ya tumbo. Nilikimbia nikafika, nilipata kwa poma hakuna mtu, ilikuwa mwili tu mmoja ya marehemu. Nilipata ripoti ya kwamba watoto wamekula marakwe, marakwe ambayo haistahili. Mmoja kwamo wangu ikapitwa akimbizwe Webuye kwa rufaro. Reni Njuma, mhudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Webuye, anasema watoto hao wana umri kati ya mwaka mmoja na 10, akisema sasa wapo katika hali imara na wataruhusiwa hivi karibuni kwenda nyumbani. They presented with this of having ingested weed from the farm where they cooked and took it, and several of them had symptoms of vomiting and diarrhea. Familia imesema bibi aliandaa githeri kwa ajili ya kifungua kinywa na kula pamoja na watoto hao kabla ya kwenda kanisani, akiwaacha watoto kuchukua chakula jikoni ikiwa watasikia njaa. Ni harakati watoto, kawati ya watoto kutoka kwa chini kwa mtoni kuoka kuruti, wakaanza kula ya marakwe. Sasa sisi ndio tunafuatilia kina ambacho kinafanya hao watoto wakiaka ama hao wengine wakipatikana hospitali, nasemekana ti marakwe ambayo ni walikula inaleta shida. Mwakilishi mwanamke kaunti ya Bungoma Bi Catherine Wambilianga anasema tukio hilo linatokana na baa la njaa nchini na kuitaka serikali kusambaza chakula cha msaada kwa wote walioathirika. Hii Bungoma kuna familia ambazo hazijiwezi, wanahitaji msaada. Na ningependa kuomba wakati wanatoa chakula ya msaada kupitia kwa maofisi, hata kama iwe ya chief, let us get down to the ground, tafute zile familia ambazo zinahitaji. Kiambia serikali tusaidie, because tumepoteza watoto wawili, wengine wamepaki 11, bili iko juu kila mtoto na bili yake. Familia hii ikisubiri ripoti ya upasuaji, maandalizi ya maziko ya wawili hao tayari inaendelea. John Makuba, K24, Bungoma.